Ninachukua nafasi hii kukualika kanisani mwetu kesho tarehe 17 siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili hadi hapo saa 8 tutakapokuwa na ibada kubwa ya miujiza. Tunaamini kwamba Mungu akisema kitu anamaanisha na atatenda. Kwa hiyo kesho kanisani mwetu pale Gospel Embassy, ukifika kwenye mji wa Kisii, unaenda nyuma ya stadium, ni kama unaelekea Nyanjwa, utakuta kanisa pale inaitwa Gospel Embassy Chapel. Hapo ndio nitakuwa ninahubiri kesho, na tunategemea Mungu kwa miujiza mikubwa sana. Na maanisha kesho tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022 utafanyika miujiza mikubwa, maana Bwana aliniambia kwamba akina mama ambao wametarajia watoto kwa muda mrefu na haijawezekana, na wakati mwingine ni kwa sababu wamefungwa na shetani, watafunguliwa siku hiyo ya kesho. Watu walio na magonjwa kama diabetes, pressure, ambayo wanaambiwa hayaponi, Yesu anasema atawaponya wote kesho. Watu wengine walio na shida za migongo, aina kila aina ya ugonjwa. Na pia kuna watu wanaotegemea Mungu miujiza mikubwa, wengine wamesoma, wametafuta kazi, na njia inaonekana haifunguki. Na pia watu hao wote tutawaombea na njia zitafunguka kwa jina la Yesu. Mkikuja kesho muche na certificate zenu, maana tutasiwekelea mkono, na njia iliyokuwa imefungwa na shetani itafunguka. Na pia kuna wengine ambao wanategemea muujiza wa kibiashara au muujiza wa maisha. Yote hayo Mungu anasema atafanya siku ya kesho. Kumbuka ni kesho tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka wa 2022 ndio tarehe ambayo Mungu alinipa. Niliitangaza wiki mbili zilizopita, na pia nikatangaza wiki iliyopita. Pia imenibidi kwamba nikuwekee ujumbe huu ili kesho uweze kuja kwa ajili ya muujiza wako. Ninajua nikiongea kuna wengine wasioamini kuhusu miujiza. Lakini kwa wale ambao mnaamini miujiza na umekuwa umekaa pale nyumbani unategemea, unasema Mungu, naomba siku moja nami nikapokee muujiza wangu. Inawezekana ni muujiza wa ndoa unatafuta. Umekaa kwa miaka mingi kama 40 na mara unakutana na watu wanaotaka kukuoa wanakuacha. Wengine wanategemea, wanakuambia mambo mazuri, lakini mkielekea kufika karibu na ndoa mnaachana. Na au mambo fulani yanaibuka yanasababisha hiyo ndoa haiendelei. Wengine wamekuwa kwenye ndoa zaidi ya moja au mbili, na zote hazionekani zikifaulu. Njoo kwenye ibada ya siku ya kesho, tutakuombea. Na nakuomba sana uendelee kuamini katika maombi, maana wengi wameombewa na wamefaulu. Tutakuombea na Mungu atatenda juu ya maisha yako. Wengine wanategemea muujiza wa kupata karo ya shule, kila aina ya muujiza Mungu atatenda. Na kualika siku ya kesho, kesho ni Jumamosi, tarehe ni 17 mwezi wa 9 mwaka ni wa 2022. Kuanzia saa 2 kamili ndio ibada itaanza. Tutaombea watu wote wanaotegemea muujiza hadi hapo saa 8 za mchana siku ya kesho Jumamosi. Kwa hiyo karibu sana na Mungu atatenda. Ni Jumamosi hii tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022. Haijalishi unatoka pande gani, njoo tu, bora uhakikishe umefika kanisani kabla ya saa 5. Yesu atatenda. Yesu wetu ni mtana miujiza, na atatenda. Ametendea wengi, shuhuda ni nyingi, pia wewe atakutendea. Wengine mnasumbuliwa na mapepo, unategemea muujiza wa kufaulu hata katika ndoa. Wakati mwingine ni mapepo ndio yanakufunga, yanakuletea wanawake mnalala na wao katika ndoto, yanakuletea wanaume mnalala na wao katika ndoto. Na hayo yote unafaa kukombolewa. You require a miracle of deliverance, and that thing will be a thing of the past. Kwa hiyo mimi nakualika kama mchungaji wa kanisa, najua ujumbe huu umekufikia kupitia kwa watu wengi, lakini pia nakualika mwenyewe kwa jina la Yesu. Amen.